Jambo mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha leo, Kiswahili kidato cha kwanza, kipindi ni cha 10. Mada yetu leo ni kusikiliza na kuzungumza, somo letu tutazungumzia lugha. Nami ni mwalimu wenu, Sera wa Maitha. Tuandamane sote. Shabaha. Kufikia mwisho wa kipindi chetu, wanafunzi aweze kueleza maana ya lugha. Pili, kufikia mwisho wa kipindi chetu, mwanafunzi aweze kutaja sifa za lugha. Tatu, kufikia mwisho wa kipindi chetu, mwanafunzi aweze kueleza dhima ya lugha. Maana na dhima ya lugha. Lugha ni nini? Lugha ni mfumo wa sauti nasibu ambazo hutumiwa na jamii husika kwa madhumuni ya mawasiliano. Ni mfumo wa sauti nasibu ambazo hutumiwa na jamii husika kwa madhumuni ya mawasiliano. Tunaposema kuwa lugha ni mfumo wa sauti nasibu, tunamaanisha kuwa sauti ambazo hutumika katika lugha yoyote huwa na utaratibu na mpangilio fulani wa maneno yake. Kama vile kuna vyenye konsonanti na irabu huchukua mpangilio fulani. Vile vile tunaposema kuwa lugha ni sauti nasibu, tunamaanisha nini? Huwa tunamaanisha kuwa kila lugha ina sauti zake miongoni mwa sauti nyingine ambazo zinaweza kutoka katika kinywa cha mwanadamu. Tuende kwa dhima ya lugha. Dhima ya lugha pia ni umuhimu wa lugha. Dhima ya kwanza ya lugha ni hutumika katika mawasiliano. Yaani binadamu hutumia lugha kujieleza, kutoa mawazo yao. Ndio maana inasaidia katika mawasiliano. Dhima ya pili ya lugha, muhimu wa pili wa lugha, ni chombo ambacho husaidia kujieleza. Na kutoa pia mawazo yetu. Dhima ya tatu ya lugha ni kuwa lugha ni kitambulisho cha taifa. Vile vile ni kitambulisho cha jamii. Kila jamii ina lugha yake, kila taifa ina lugha yake ambayo husaidia kutambulisha jamii hiyo na taifa hilo. Dhima nyingine ya lugha ni kuwa lugha hujenga uhusiano baina ya watu, pia jamii na jamii. Uhusiano ama ushirikiano. Kwa tumesema dhima ya lugha ni hutumika katika mawasiliano, ni chombo ambacho husaidia kujieleza, lugha ni kitambulisho cha jamii, na pia lugha hujenga uhusiano baina ya watu, na pia baina ya jamii na jamii. Tuende kwa sifa za lugha. Sifa ya kwanza ya lugha ni kuwa lugha zote ziko sawa. Kumaanisha hakuna lugha iliyo bora kuliko nyingine. Sifa ya pili ya lugha ni kuwa kila lugha ina sauti zake. Hakuna lugha iko na sauti kama za lugha nyingine. Twende kwa sifa ya tatu. Lugha hubadilika. Niposema lugha hubadilika ni kumaanisha lugha inaweza kuwa ama pia msamiati hubadilika. Kama tunasema lugha hubadilika. Sifa nyingine ya lugha ni kuwa lugha ina uwezo wa kukua. Kwa kuwa tuna msamiati unaibuka kila siku, na ndio maana tunasema lugha hukua na msamiati mpya kila siku. Sifa nyingine ya lugha ni kuwa lugha pia hufa. Mbona tuseme lugha hufa? Kwa sababu msamiati wake pia hupotea. Kuna maneno tunaacha kutumia wakati ama kulingana na muda ama wakati. Ndio maana tunasema lugha hukufa kwa sababu pia msamiati unapotea. Kwa hivyo sifa za lugha ni kuwa moja, lugha zote ziko sawa, kila lugha ina sauti zake, lugha hubadilika, lugha ina uwezo wa kukua, pia vile vile pia lugha ina uwezo wa kukufa. Baada ya somo letu tuna swali. Ningependa jibu ipasavyo. Swali la kwanza ni eleza majukumu
ya lugha. Eleza majukumu ya lugha. Swali la pili ni taja sifa nne za lugha. Taja sifa nne za lugha. Kwa marejeleo zaidi kuhusu lugha, lima ya lugha, sifa za lugha, unaweza rejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kidato cha kwanza, toleo la tano. Kufikia pale ambapo tumefika, iwapo una swali, pendekezo lolote, ningependa tutumie ujumbe mfupi kwa nambari iliyopo kwenye runinga. Hadi wakati mwingine, nakutakia kila la heri. Shukrani.